kutafuta haki ya Rex. Huyo askari alikuwa na mkubwa wake. Kuna jamaa kule Nairobi ambaye ni kamanda wa polisi anaitwa Bungei. Bungei kwa miaka miwili ambayo imepita ameua watu zaidi ya 200 katika kaunti ya Nairobi. Tunataka huyo kamanda wa polisi anaitwa Adamson Bungei na yeye ajikute kizimbani akijibu mashtaka kwa ajili ya damu ya watu kama Rex. Huyo Adamson Bungei na yeye ana mkubwa wake ambaye ni Inspector General wa polisi. Bwana Koome, na wewe pia lazima haki ikufikie, uende mahakamani na wewe ufungwe. Huyo Inspector General wa polisi na yeye ana mkubwa wake anaitwa Kindiki. Kila siku akisimama ni kutisha wananchi na kuambia polisi waue wananchi jinsi ambavyo waliua Rex. Tunataka na Kindiki na yeye, kama kutapatikana haki ya Rex, Kindiki lazima na yeye pia haki imfikie. Na huyo Kindiki ana mkubwa wake. Mnamjua? Mnajua mkubwa wa Kindiki? Kama tunasema justice for Rex, lazima Ruto must. Lazima Ruto